Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Kigoma imetoa uamuzi wa kuendelea na shauri la uchaguzi namba 28949 la mwaka 2025 ikitupilia mbali pingamizi la awali lililowekwa na mwanasheria mkuu wa serikali na Clayton Revocatus Chipando maarufu kama Baba Levo. Uamuzi huu unafungua njia ya kesi ya uchaguzi wa Kigoma mjini kusikilizwa kwa ushahidi wake wa msingi. Uamuzi huo umetolewa Disemba 16 mwaka 2025 na mahakama ikiongozwa na Mheshimiwa Jaji Projestus Kayoza iliyokubali kuendelea na shauri hili baada ya mawakili wa walalamikaji kuwasilisha hoja zao. Walalamikaji hao ni Johari K. Kaborou, Rum H. Mwitu, Pendo D. Kombolela na Luma H. Aklimali, waliokuwa wakiwakilishwa na wakili John Seka. Awali katika mwenendo wa shauri, walalamikaji walipitia mawakili wao kuomba mahakama itupilie mbali pingamizi la awali, wakisisitiza kwamba kisheria ushahidi haujafikishwa kikamilifu. Walalamikaji pia walidai kuwa hati ya shauri ilikuwa na mapungufu kwenye aya ya uthibitisho na walitaka msamaha wa malipo ya gharama ya kesi, hoja ambayo mahakama imeona haikuwa na msingi. Baada ya mapitio, Mahakama Kuu imekataa hoja hizo na kukubaliana na timu ya mawakili wa walalamikaji kuwa shauri hili ni halali, lina msingi wa kisheria na limekidhi matakwa ya sheria ya uchaguzi pamoja na kanuni za mashauri ya uchaguzi. Uamuzi huu unahakikisha kesi ya uchaguzi wa Kigoma mjini sasa inaweza kusikilizwa kwa ushahidi wa msingi, hatua inayoongeza uwazi wa kuimarisha imani ya wananchi katika mfumo wa kisheria wa mashauri ya uchaguzi nchini Tanzania. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment, maoni yako itakuwa vyema na swadakta sana. Mahakama Kuu yaruhusu kesi ya uchaguzi Kigoma mjini kusikilizwa. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.